Habari ndugu mtazamaji wa Zantime. Bwana, hapa nakuletea uchambuzi kuhusiana na mashindano leo ya Qur'ani, ambapo unafahamu kwamba haya yalifanyika Amani New Complex, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais. Matukio muhimu kuhusiana na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya kimataifa yalifanyika hapa Zanzibar na kujumuisha nchi mbalimbali. Lakini tukio la kwanza ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo yeye alipata nafasi ya kuuliza swali kwa moja wa washiriki wale wa maswali ya papo kwa hapo, ambapo kama tunavyofahamu maswali ya papo kwa hapo katika Qur'ani yalikuwa yana washiriki wawili, ambaye ni Bi Mariam na mwingine Sheikh Rashid. Hao ndio alikuwa katika, ambapo swali la kwanza liliulizwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Nadir, lakini swali la pili liliulizwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na pia aliuliza maswali, lakini maswali hayo yote kwa bahati nzuri yalijibiwa. Lakini namba 2 ni pale mashindano haya, kama usiyojua, ni mashindano ya 3 mfululizo ambayo yanafanyika hapa visiwani Zanzibar. Huwa mashindano makubwa sana na kujumuisha nchi nyingi, ambapo kwa mara hii nchi ambazo zilishiriki ni Komoro, Nigeria, Tanzania yenyewe, Zanzibar kama mwenyeji, lakini pia Australia, lakini wengine ni Marekani, Uingereza na nchi nyingine ambazo zote zilikuwemo katika hayo mashindano. Lakini jambo jingine usolijua ni washiriki wote, ama tukio kubwa kabisa jingine ni washiriki wote walioshiriki walipewa zawadi, ambapo katika mashindano, ambapo haya mashindano yalikuwa yana vipengele vitatu, ambapo kipengele cha kwanza ni maswali ya papo kwa papo katika Qur'ani, lakini kipengele cha pili kilikuwa ni usomaji wa adhana, na kipengele cha tatu kilikuwa ni kuhifadhi na kusoma juzuu 30 zote, ambao utakuwa unaulizwa swali hapo katika hizo juzuu 30, ambapo katika juzuu 30 mshindi wa kwanza mpaka wa 4 walipokea kiasi, washiriki hao walipokea kiasi cha shilingi milioni 3, lakini mshiriki wa 3 alipokea milioni 10, ambaye huyu alitoka Marekani, na mshindi wa pili ambaye alitoka Nigeria, yeye alipokea milioni 20, na mshindi wa mwanzo ambaye ni Abdulaziz Hamisi, yeye alitoka Zanzibar na alipokea milioni 30. Lakini kwa washindi wale wa adhana, mshindi wa 3 alipata 200,000, na mshindi wa pili alipata 300,000, na mshindi wa kwanza alipata kiasi cha shilingi 500,000. Lakini katika upande wa maswali ya papo kwa papo, ambapo hao walipata, kila mmoja alipata 500,000, lakini pia walipata dola 500 kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia mmoja mwanamke ambaye alipata pia zawadi ya bodaboda, na wa kiume alipata zawadi ya 500,000, lakini halikadhalika pia walipata tiketi za kwenda Umra. Lakini tukio jingine la 4 ni unyeshaji wa mvua. Bwana, mvua ilinyesha kubwa. Ama tukio jingine la 4 la umuhimu ni kuhudhuriwa na watu wengi sana. Licha ya kuwa mvua zilinyesha kuanzia hivi alfajiri, lakini wananchi walienda wengi sana. Hii inaonyesha wazi kwamba mashindano yamepokelewa vizuri licha ya kuwa na mvua, lakini watu walienda hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya tukio kubwa sana katika haya matukio 5 nilokusogezea ya katika yalojumuisha ama yalihusisha haya mashindano ya uhifadhi wa Qur'an. Lakini tukio la mwisho pia ni haya bwana, ni mashindano ya 3 mfululizo, ni mashindano makubwa ya kimataifa Zanzibar, ambayo yameandaliwa na serikali kupitia ZBC
na kamati nyingine, lakini ni mashindano ya 3 mfululizo ya kuhifadhi na kusoma juzuu 30 zote. Lakini pia ni mashindano makubwa ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe alihudhuria. Kwa hivyo hili ni tukio kubwa sana, pamoja na viongozi wengine mbalimbali wakiwemo mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini vile vile ofisi ya Mufti ya Zanzibar, ofisi ya Mufti ya Tanzania bara, watu waliosikika. Bwana, hii ni Zantime, na haya ni matukio makubwa kabisa ambao nimeamua nikusogezee hapa katika channel yako ya Zantime.